Basi hivi sasa mkuu wa gwaride hii anakuja kumwomba kwa heshima Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu ruhusa ya kuweza kulikagua gwaride lililoandaliwa na majeshi yetu ya ulinzi. Asanteni. Kwa heshima tunaweza kuketi tafadhali. Mheshimiwa Rais hivi sasa anasindikizwa na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi. Sasa mkuu wa gwaride anaomba ruhusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu ya kuendelea na gwaride punde tu mgeni wetu rasmi atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa letu rasmi.
heshima sote tusimame kwa ajili ya review order, wimbo wetu wa taifa na heko kwa heko ya mwisho kwa mheshimiwa rais. Askari wenzangu tafadhali wakatoa heko kwa mheshimiwa rais, naomba kwa heshima tujumuike pamoja na gwaride. Basi tubaki tukiwa tumesimama wakati ambapo mkuu wa gwaride hii anakuja kumwomba ruhusa kwa heshima mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu kuondoa gwaride uwanjani lililoandaliwa na majeshi yetu ya ulinzi. Asanteni, kwa heshima tunaweza kuketi tafadhali.
Bendera ya kikosi hupewa ulinzi mkali, na kama ilivyo desturi, bendera ya kikosi sharti kuweza kuwa mbele ya gwaride kama tunavyoshuhudia mabibi na mabwana.